Cause you know, like it's a second, but this is quite steep. Huh? It's probably like a bridge up, Dad. Yeah. Do you need help, Dad? No. Dad, Papa, like a bridge. This is a river, right? Kolo kwa zofu nika tama aki kuna. Tama kwa wena skuru mende rifu kani singo vwe tama. Ife skuru akitari kani singo vwe tama. Wena skuru. Angakupa nge tama ki skuru gulibe. Shish. Na dabu wene ka. So, do you suppose mamuto kapita ya kuna? Ah, kuna. Mende rifu. This is really rough. And then maybe to Mpunzira kuni mweo? Mdu. Ni mumo mpunzira mwira school ya mauzira. Ah, mulamuli ya madeski? Ah, mulamuli ya madeski. Nanga mulamuli ya madeski muna grade chinji. Grade 5. Mumo grade 6. Firi. Firi. Hamba matawa ku school. Tapeza bali abantu pa school ka? Lero. Holiday ceremony. Holiday ceremony, Daddy. My teachers are lazy. Daddy, they want to extend. Niwa na teacher wa na kamba utini holiday there. Niwa na head na Mr. Chinji. Mungo ayivala. Mungo ayivala. So uti ahead apa mdu wa kamba utini holiday there. Oh. Mungo teacher wa ndana kupusisan. Grade 5. Isen na dina pita mzuru. Ndana kupusisan mzuru wa? Abanda. Abanda? Oh, batari? Wafupi? So, oh. So kunyumbani kutapa? Mpatari ngako, mchova zingati minutes? Eh? Mchova zingati minutes, mchoka kusukulu kutapu. Mbaya ni vano kaka? Eh? Mba mshukula? Mshukula. Mba mshukula? So, mnazaka zingati yo? 12. Chova njingo, choka kunyumbo, pita kusukulu. Mba pasa kumo na sakala? Wazi wa sakala? Ndawa sakala ndawa. Wazi wa pila jeje ya dokta la ngomba kukasa ni mwena kumana nao. Kwa mdu vi. Na kufusa ni zina, hati ndi mwendana zina? Julius Dani. Eh? Sakala, oho. Yumuna wa sakala? Ziko.